So to me, hii ni siku muhimu kwa sababu tunajua vile Najib na vile governor amesema ile vita ambayo imekuweko na watu mbalimbali ambao walikuwa wanataka kunyakua mali ya umma waifanye mali yao. Leo hii kila Mkenya pahali popote alipo anajua ya kwamba pahali hapa ambapo tupo leo ni mali ya umma, ni mali ya Wakenya, na hakuna mtu ambaye ataweza tena kusema ya kwamba ako na mali yake hapa. Na tukiwa hapo tumesema pia National Land Commission pamoja na Wizara ya Ardhi washikane pamoja, ile mali ambayo bado iko kwa mikono ya watu wachache, mali hiyo lazima irudishwe kwa wananchi. Na tunasema tukirudi hapa, wakati sasa ya kufungua kirasmi uwanja huu, hiyo mali iwe imerudishwa na iwe sasa ni mali ya umma. So you have those months to rectify and ensure that that property is returned.